marafiki na familia ya Moi wakati huu wa majonzi. Mungu azidi kuwapa nguvu na ilaze nafsi yake palipo na wema. Chama cha ODM kimeidhinisha azma ya kinara wake Raila Odinga ya kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AU. Viongozi wa ODM wamepuzilia mbali madai ya kuwepo mvutano ndani ya chama hicho kuhusiana na nani atakayemrithi Odinga, wakisema licha ya hayo chama lazima kisalia imara. Viongozi hao pia wanataka utekelezwaji kikamilifu wa ripoti ya mazungumzo ya maridhiano. Grace Nganga ana mengi zaidi. Uamuzi wa kiongozi wa ODM Raila Odinga kutangaza azma yake ya kuwa mwenyekiti wa AU haikuwa imetarajiwa na baadhi ya wanachama wa chama hicho. Ila siku ya Alhamisi, baada ya kikao maalum cha viongozi wa ODM, wakamuidhinisha kinara wao katika azma hiyo. Starting with President William Ruto and the government to advocate, to work for, to lobby and to stand with you to make sure that this African Union Commission chairperson come to pass. It is good for us in ODM, it is good for us as Kenya, and it is good for our continent Africa. Viongozi wa chama hicho hata hivyo wamekanusha madai kuwa kuna mvutano dhidi ya chama hicho ya nani atakayemrithi Odinga atakapoondokea siasa za nchini. Odinga akisema ODM ni wanachama wala sio yeye kama mtu binafsi. Mimi niko hapa juu, lakini mimi sitakupeka milele na milele. Na hata kama mimi siko, ninataka ODM ibaki iendelee mbele. Siseme Joho, Oparanya, Badi, Sifuna, nani? Ichama inahitaji Oparanya. Ichama inahitaji Joho. Ichama inahitaji Sifuna. Inahitaji someone. Inahitaji Badi. Nataji kila mtu. I will plead with you leaders. When you are a national leader, you go out there, weigh what you are going to say in the public. Size ya kiatu ya Raila Odinga, mimi nikitia mguu. Na Oparanya kitia mguu bado hatutoshi. Viongozi wa ODM pia wanaitaka ripoti ya NARCO kutekelezwa kikamilifu. As we speak, we are focused in ensuring that we implement the NARCO report and especially or particularly the passage or the processing of the bills that have emanated from the NARCO process. I will urge our minority leader here to make sure that that report is implemented to the letter, because most of the issues that are there were very, very beneficial to our people and to our party as ODM. Mabadiliko katika uongozi wa chama pia yalitangazwa. Gavana wa Kisii Simba Arati amechukua nafasi ya aliyekuwa naibu mwenyekiti Janet Ongera aliyejiuzulu kutoka chama hicho mwaka 2022. Catherine Omanyo pia amechukua nafasi ya naibu katibu mkuu baada ya Florence Mutua kujiuzulu kutoka chama hicho mwaka 2022. Naye mbunge Caleb Hamisi amechaguliwa naibu katika mpanga ratiba. Grace Nganga, KTN News, Nairobi.